Allô, Chétan? Usinyue ko pardon, mimi nakuitia ni mambo mengine. Mimi nasema hivi, mimi fatu kuexplique nasema pale mimi nitakufuaka. Mita pale mimi niko kumbingu kule kwa Mungu, mitaanza kwa kuchokoza. Na kwa na upika taka kinkoni, mimi na mimi nafuchama kumkongo wa Mungu. Esko tafika. Sikia sasa hapana, wewe unajaribu kama vile nitakwa kuchokoza hivi asinge anze mbio na nibamba. Shishi tapima. Sawa. Nije balevu kule na bandumba. Okay.